before we sit to hear the word of God, I want us to lift up our hands before the Lord and tell the Lord to minister to us. I want you to tell the Lord that I'm here for you. Speak to my life, speak to my soul. The Bible says, man shall not live by the bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Let's pray. Let's call upon the name of the Lord. Take 5 minutes in the presence of the Lord. Tell the Lord, I'm here for you. Wherever you are, watching us from home, oh, allow God to minister to us. Our Jehovah Advisor, we surrender to you, Holy Ghost. We hand over our service unto you. In the name of Jesus, take charge, Holy Spirit. Take charge, Holy Ghost. In the name of Jesus Christ, our God. La pura de bebo zakata la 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 la. I adore you, Lord, my God. I adore you, Jehovah Shalom. I worship you, Jesus. I worship you, O God. I give you glory and honor because you are great and you are mighty. And there is none like you, O God. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I surrender to you, O God, to be used of you as a vessel as I share your word this morning. My Father God, I pray, clothe me with the mantle of your utterance. Clothe me with the mantle of your anointing and your power, that, Lord, I may speak your word according to your help, O Lord. In the name of Jesus Christ, may you heal the sick. May you change lives. May you do great things in our midst. May you touch those lives, those people that are watching us from different places, oh God. In Jesus' mighty name, we worship you, Lord, and we honor you. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Somebody say amen. Give Jesus a better hand clap this morning in Jesus' mighty name. Well, you can find a place to be seated, and the Lord will minister to you and bless your life. And those who are far away, come a bit closer. Far away, come a bit closer. This room is too big. You don't need to be to the hands of the building. You can be somehow around. Praise the name of the living God. Hallelujah. I want to take this opportunity to thank God and bless the name of the Lord for allowing us to gather again this Sunday to hear the word of God. Praise the name of the Lord. And also, I want to thank God for every one of you for availing yourself in the presence of the Lord. It is not in vain that you have come in the presence of the Lord. God will minister to you and speak to your life. Remain expectant. Remain with a lot of hopes that the Lord will minister to you in Jesus' mighty name. My name is Reverend Jackson Chalo, from Jesus, the senior pastor of Jesus Recreation Church, Watertown, Makueni County. This is where we are coming from. So wherever you are tuning from, just connect up with us and the Lord will minister to your life. I want to talk to us today something that the Lord has deposited into my heart. It will be a series that I will be sharing with you. I want to talk about how reliable is your hand devices. How reliable is your hand devices? Praise the name of the living God.
This week God was ministering to me, and the Lord was showing me that we have a huge department of advisors in our generation, the team that nobody knows that they are very important. But I want you to know that this world, this life, is led and managed by the advisors, because every senior person, every public figure, leads by the guidance and the advice of his people. There is no king, there is no president that rules and leads alone. All the presidents of the world, all the kings of the world, all the people that we like, we wish to hear from them, all the people that we want, we are eager to be, to hear what they have said, they have advisors. And the Spirit of the Lord was reminding me that how they have been overlooked. Even in the church, we pray for presidents, we pray for governors, we pray for MPs, we pray for senators, we pray for women reps, we pray for kings, but we don't pray for their advisors. And the Lord was reminding me that this time, it is the most critical time for kings, for leaders of the world. They are spending days and nights in meetings, having consultation, advisory meetings with their advisors. There is no president that makes any decision without consulting and hearing from their advisors. And I want to talk to us so that we can receive a fresh burden to pray for the advisors of our public leaders. The advisors of kings, political leaders, and advisors of bishops and pastors, and advisors of families, husbands and wives. These are three areas that are very key. It is not everybody that can advise you, but there are people ordained by God for advice, for wisdom. This is a gift from God. This is a gifted man and women from God. And these people, they are relied by the whole country, by the whole county, by the whole world. And this time that there is a lot of depressions because of the situations and the circumstances that people are going through, pestilences, pandemics, floods everywhere, this is the high time that leaders are holding meetings with their advisors to receive the wisdom from them. There are people in this country, they are paid because of advising. And those people are very important to our nation. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni muhimu hicho kipengele kukiangalia na kukishughulikia. Na hata kama kanisa tunapoomba, kutokitupilia mbali. Maana mara kwa mara huwa tunaweza ombea viongozi, lakini hatukumbuki kuombea washauri wao. Hata Yesu alipokuwa anasaliwa, Biblia inasema ya kwamba kutasaliwa mfalme ambao ufalme huko katika mabegani mwake, na jina lake ataitwa mshauri wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu baada ya kuja hata akiondoka,
akawaambia wateule ya kwamba atawaacha kama yatima, mbali atawatumia msaidizi atakaye wafundisha mambo yote, atakaye washauri katika hali zote. Praise the name of the Lord. So department ya advisory ni ya muhimu sana na ni very key, na ndiyo ninataka tuweze kuiangalia siku ya leo, na tuwe na wakati wa kuombea hicho kipengele mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusoma neno la Bwana katika kitabu kile cha First Kings chapter 12 verse 3 up to 14. First Kings chapter 12 verse 3 up to 14. The Bible says, and they sent and called him, and Jeroboam and all the assembly of Israel came and said to Rehoboam, your father made our yoke heavy. Now therefore, lighten the hard service and the heavy yoke your father put upon us, and we will serve you. He replied, go away for 3 days and then return to me. So the people departed. And the king Rehoboam consulted with the old man who stood before Solomon, his father, while he yet lived, and said, how do you advise me to answer these people? And they said to him, if you will be a servant to these people today, and serve them, and answer them with good words, they will be your servants forever. But he forsook the counsel the old man gave him, and consulted the young man who grew up with him, and stood before him. He said to them, what do you advise that we answer these people who have said, make the yoke your father put on us lighter? The young man who grew up with him and answered to the people who told you, your father made our yoke heavy, but you make it lighter for us. Say this to them, my little finger shall be thicker than my father's loins. And now, where else my father loaded you with a heavy yoke, I will add to your yoke. My father chastised you with whips, but I will chastise you with scorpions. So Jeroboam and all the people came to Rehoboam on the third day, as the king appointed, and the king answered the people roughly, and forsook the counsel the old man had given him, and spoke to them after the counsel of the young man, saying, my father made your yoke heavy, but I will add to your yoke. He chastised you with whips, but I will chastise you with scorpions. Father, minister to us through your word, and bless us, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. We see the son of Solomon coming to power, and he became a president. And the moment the son of Solomon, Rehoboam, when he came to power,
the citizens, the people went to him and they said, please, we plead with you that you lighten the yoke that your father put on us. And when they said so to him, he told them, go for 3 days, and after 3 days, come back to me and I will give you the answer. He went and called the advisors of his father, the old men who used to advise Solomon. And he told them that people are pleading with me to reduce the burden, to lighten the yoke. And the old man advised him and said, please, if you remove the burden over them, if you lighten the weight against the people, you will rule and lead them many years. You will rule them forever. And he also called another group of advisors. And these advisors, the Bible says, they were his age mates, the boys that grew up together with him. And he said, what do you think? What should we do for these people? But the young men said, advised, and they misled him. They said, king, live forever. This is what you should do. Tell the people that your thin fingers will be thicker than the loins of your father over them. And tell them you will hurt the pain, the burden, the yoke against them. And he said, they said, tell them that your father chastised them with just a whip, but you will not use only a whip, but on top of the whip, you will chastise them with scorpions. You will release dangerous and poisonous scorpions against their lives. Praise the name of the Lord. Amen. I'm talking about their devices. How healthy, how reliable is your hand advisor? How reliable is the advisor of your king? How reliable is the advisors of your leaders? How reliable is the advisors of your pastor? How reliable is the advisors of your family? The devil takes that opportunity to destroy generations through advisors. Praise the name of the Lord. Amen. You must be very careful on who to advise you. You should be very careful on whose words to apply. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sio maneno ya kila mtu inaweza tegemewa. Sio ushauri wa kila kikundi ya mtu yeyote unaweza ukategemewa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka uelewe ya kwamba wakati umepatana na mshauri wa uongo, anaweza akaindafia na maisha yako. Anaweza akaharibu hatima yako kabisa. Kijana huyu alipopata kibali cha kutawala, wazee waliokuwa wanashauri baba yake Solomon, na unajua Solomon anatajwa katika Biblia kama mmoja wa viongozi wamewahi tawala, mmoja katika wafalme wamewahi kuwa werefu duniani. Biblia inasema wafalme walikuwa wanakuja kwa Solomon kutafuta ushauri, kuambukizwa maarifa, hekima, ujuzi. Wafalme walio nawili walikuja kwa mfalme Solomon ili wapate ushauri wa kweli. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ameaminia Solomoni vitu mbili.
alikuwa ya kwanza amemwaminia hekima ya kipekee yeye binafsi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema wakati Solomon alipewa nafasi ya kuitisha kile anataka mbele za Mungu, aliitisha hekima na Mungu akampatia hekima, na kwa sababu ya hiyo hekima akafanyika mshauri wa wafalme wengine. Praise the name of the Lord. Amen. Ya pili, Mungu alimwaminia Solomon washauri wa kutegemewa. Praise the Lord. Amen. Ambao wanamshauri kijana wake wakimwambia ya kwamba hii ndio njia ya kupitia. Ukipitia njia hii, ukiwapeleka hawa watu hivi, utawatawala na kuwaongoza milele. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini akakusudia kutowasikiliza washauri waliokuwa wanashauri baba yake. Akakusudia kuchukua vijana walionelewa pamoja na wao. Rehoboamu alikuwa kijana aliyenelewa katika maisha ya utajiri, katika maisha ya vitu vyote. Rehoboamu alikuwa mtu ambaye hakuwahi teseka, hakuwahi zomea public schools, hakuwahi kaa bila mavazi, hakuwahi kaa bila chakula. Na wale vijana matajiri wenzake walionelewa pamoja, watu wa aina yake, akaenda kutafuta ushauri kwao. Ask your neighbor, how reliable is your advisors? I can't hear you. Praise the name of the living God. Je, washauri wako ni wa kutegemewa kiasi gani? Praise the name of the living God. Akaenda kauliza vijana hoi hai, vijana wanikalake, vijana ambao wanakaanga kiujana, wale wanafaa trosa ikiwa imefika hapa, wanaiita aje sifu? Saki ile inafika hapa, unashangaa hii ni kusaulika ilisaulika ama ni kimupango. Mavijana ambao mtu ananyolewa na anakata moja katikati mpaka chini, yani vijana walikalake. Na hakaenda kwa kuwauliza, wakati alipoenda kuwauliza vijana walimwambia, sikia, waambie hao watu ya kwamba mkono wako hata ijapokuwa ni mdogo utakuwa mkubwa kuliko kiuno cha baba yako kinyume na wao. Na akawaambia jambo la pili, wajibu uambie ya kwamba baba yako alitumia pimbo kuwachapa, lakini wewe hautatumia pimbo peke yake, utatumia hata scorpions, utatumia inge, utalea inge za kuwaachilia kwa watu. Inama wali alikuwa anawaambia ya kwamba atawatesa vile hawajawahi teseka maishani. Biblia inasema mfalme Rehoboamu akakumbali, akaamua kutopokea ushauri wa wale washauri waliokomaa. Akachukua ushauri wa vijana, na kutoka siku hiyo ufalme wa Rehoboamu ukapatwa na shida. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Dunia hii inateseka na kuangamia kwa sababu wateule tulisahau washauri kuwaombea, kuendea mbele za Bwana. Watu wengine wanaotegemewa katika taifa na katika ulimwengu na katika dunia, wengi hata wajulikani. Hata leo nikakuuliza, wacha duniani hapa Kenya, washauri wa rais yako ni nani na nani?
utapata unajua labda moja ama wawili ama zero. Kuna mtu anajua mmoja, just one, anybody that knows one. Hawa wote hakuna mtu anajua hata moja. Praise the Lord. Sasa hao ambao huwajui ndio sababu huwaombeaji au wapeleki mbele za Bwana. Lakini nataka uelewe na ujue ya kwamba hakuna mfalme, hakuna rais ambaye ana kikundi kikubwa cha washauri. Wanalipwa kuwaza na kufikiria na kushauri. Hiyo ndio mshahara yao. Hakuna mahali unasikia wakitangazwa walisema. Lakini kile viongozi wanaongea, kuna kuanga na ushauri wao. Jina Bwana libarikiwe. Hakuna governor ambaye hana washauri wa kumshauri. Hakuna governor dunia hii ambaye hana watu wake wa karibu ambaye huwa anaketi na wao na kushauriana na wao na kuwa advise. Wanalipiwa kufikiria. Na hao watu sasa ambao ndio wanategemewa kile kinatangazwa kesho ama kesho kutwa, unakosa kuwaombea, unakosa kuwadhamini. Shetani anateka advantage, anadivert nia zao, na kizazi kizima kinaanza kuteseka na kuangaika. Mungu ameweka mzigo mkubwa katika moyo wangu wa kuombea washauri. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninaongea juu, nitaongea peke yake juu ya washauri wa kings ama political leaders. Next Sunday nitaongea kuhusu ushauri, washauri wa priests, pastors and men of God. Na nikipata nafasi nyingine nitashare washauri wako wa kibinafsi, wako kama familia, wako kama individual. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Maandiko inasema alipotoshwa na washauri akakataa ushauri ule wa kweli na ule mzuri, akakumbaliana na ushauri ambao haukuwa sawa. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka nisome na wewe Samueli wa pili 15. Second Samuel chapter 15 verse 31. After that 4. The Bible says David was taught Ahithophel, your counselor, is among the conspirators with Absalom. David said, "Oh Lord, I pray you, turn Ahithophel's counsel into foolishness." Verse 2. When David came to the summit where he worshipped God, behold, Hushai, the Hushite, came to meet him with his coat rent and hath upon his head. David said to him, "If you go with me, you will be a burden to me. But if you return to the city and say to Absalom, I will be your servant, O king, as I have been your father's servant in the past, so will I be your servant now, then you may defeat for me the counsel of Ahithophel." Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Biblia inasema Daudi akaletewa habari, ameungana na wahazi wa Absalom,
anayepigana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ahithofeli alikuwa ameajiriwa, alikuwa mfanyikazi wa Daudi katika department ya ushauri. Ahithofeli hakuwa analipiwa kitu kingine, alikuwa analipiwa kushauri. He was being paid to give a reliable hand advice to the king. And that was the job of Ahithophel. Now, a report came that he has joined Absalom. When David heard that Ahithophel has joined Absalom, he lifted up his hands and prayed and said, "Oh Lord, withdraw the wisdom of Ahithophel and exchange with foolishness." He said, "Instead of wisdom, may he receive foolishness." Praise the name of the Lord. Amen. Ahithophel was flourishing in the gift of advising because David had ordained him and he was praying for him to be advising him on how to lead, on how to do things. Na hile siku ambao Ahithophel alitoka katika njia, alifutwa kazi. Daudi alisema tu hekima ya Ahithophel ingeuke iwe ujinga. Na hapo kwa hapo ikawa hivyo. Ashai naye ambaye alikuwa pia mshauri na rafiki wa karibu sana na mtumishi wa Daudi, alipokuja, alipomwambia Yakobo, alipokuja na akamwambia Ahithophel amejoin kule, Daudi alimwambia Ashai ya kwamba hakuna haja tuendelee kufuatana na wewe. Wewe sasa ondoka, henda uungane na wao, henda unjifanye kwa Absalom kuwa wewe pia umeungana na yeye, ili kule ushauri Ahithophel atakuwa anashauri uwe unapingana naye. Jina la Bwana lipewe utukufu. Amen. Kwa hivyo Hashai akaja kwa ufalme wa Absalom. Absalom anafikiria ya kwamba ana washauri wote wa mfalme, na anafikiria sasa watamuua Daudi, watapindua serikali ya Daudi, wataangamiza maisha ya Daudi. Kumbe Mungu amemsaidia Daudi mtumishi wake. Absalom yeye hanaona Hashai kama ni mfanyikazi wake, lakini ni mfanyikazi wa siri wa Daudi. Ako pale hili ahakikishe hakuna ushauri wa Ahithophel ama kipawa cha Ahithophel akitafanya kazi. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Twende chapter 16:19, 2 Samuel 16:19 downwards, the Bible says, "And again, whom should I serve? Should it not be his son? As I have served your father, so I will serve you." Then Absalom said to Ahithophel, "Give your counsel. What shall we do?" Ahithophel said to Absalom, "Go into your father's concubines, whom he has left to keep the house, and all the Israel will hear that you are appalled by your father. Then the hands of all who are with you will be made strong." So
there is bread for Absalom, a tent on the top of the king's house. And Absalom went in to his father's harem, in the sight of all Israelites. And the counsel of Ahithophel in those days was as if a man had consulted the word of God. So was all Ahithophel's counsel considered both by David and by Absalom. Praise the name of the Lord. Amen. Biblia inasema, wakati Ahithophel aliacha Daudi na akaungana na Absalom, hana habari ya kwamba ule ile hekima, ile nehema, kile kibali cha kushauri, ule upasaa wa mambo hakujua umeondoka. Akaulizwa ushauri na Absalom, akamuuliza, nipatie ushauri wako sasa, nifanye nini? Ahithophel akafungua kinywa chake, akamupotosha Absalom, akamwambia fanya hivi, enda kwa wake za baba yako walioachwa nyumbani, maana baba yako ayuko ameenda kule mavichoni. Enda sasa hivi, lala na wao wote juu ya paa la nyumba. Na Biblia inasema wana wa Israeli watakaposikia ya kwamba umelala na wake za baba yako, ya kwamba umelala na mama zako, Israeli yote itajua umekasirika kabisa na baba yako na unataka kuchukua usherikali. Akamwambia watu wote wa Israeli watakaposikia habari hizi, watajua wewe ni mwanaume, watajua wewe unaweza ongoza taifa. Akamwambia na usilale na wao usiku, lala na wao mchana peupe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hii inafanyika kwa nini? Kwa sababu Ahithophel aliyekuwa mwerefu ameondokewa na hekima ya Mungu, kwa sababu muombezi wake ameacha kumuombea. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Daudi alipohelezwa, maandiko imesema alienda kwa mlima kuomba. Mahali pale alikuwa anamuombea Ahithophel atumiwe na Mungu, hawe na hekima, hawe na maarifa, ushauri wake huwe ni wa kutoka jikoni kwa Mungu. Hapo hapo alipokuwa akimuombea, Daudi hakaacha kumuombea, na badala yake akasema hiyo hekima ibadilishwe iwe ufumbavu. Ahithophel hakashauri ushauri ambao haujawahi sikika duniani, lakini kwa sababu alikuwa ushauri wake ni kama mtu ameongea na Mungu. Neno ukipewa moja tu hivi na Ahithophel, ilikuwa ni sawa na kuongelezwa na Mungu. Ahithophel akiongea na wewe au kuhitaji kwenda kuuliza kwa Mungu tena, Ahithophel alikuwa ananena moyo wa Mungu. Ahithophel alikuwa amebeba ufunuo wa kiungu, hekima ya kiungu. Lakini mapepo yakamuingia, maroho chafu yakamuingia, akaingiwa na kiburi, akaona kana kwamba hakuna mtu yeyote anaweza endelea bila kupata ushauri kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio sababu ninasema washauri, they are advisors of kings, of presidents, of governors, of senators, of political leaders. They must be prayed for.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Viongozi wote wa mbaya ambao wamewahi potosha taifa zao ni kwa sababu ya washauri wao wabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Watu kama akina Hida Amin ambao waliingiza taifa zao kwa lahana na kwa chukizo la Mungu, ilikuwa ni kwa sababu ya watu ambao walikuwa wahofu, ni kwa sababu ya washauri ambao hawakuwa na kicho cha Mungu. Kwa hivyo wanaweza mwambia hafanye chochote na anafanya. Wakati huu tuko dunia yote, wafalume wote, maraisi wote, usiku na mchana wanalala kwa mikutano, wanashinda kwa mikutano, wakishauriana na washauri wao. Na huu ndio wakati wa kanisa kuombea washauri wa maraisi, washauri wa viongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Hili Mungu awatumie anene na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Wawe ushauri wao ni kama neno limetoka kwa kinywa cha Mungu. Iwe neno ushauri ambao wanapeana ni ushauri unaweza tegemewa na dunia nzima. Ni ushauri unaweza tegemewa na nchi yote. Praise the name of the Lord. Amen. Hicho ni kikundi cha watu ambacho akiombewi, akikumbukwi, akitajwi, hata akijulikani, hata awachapishwangi kwa magazeti ya tuambiwe huyu hawa ndio hawa. Hapana. Ministers watatangazwa, lakini washauri hawatangazwi. Ni vigumu kuwajua, na watu wengi hawawajui. Praise the Lord. Lakini hao ni watu wa muhimu sana katika taifa. Hao ni watu wa kuombewa na kuwekwa mbele za Bwana. Mahana mfalme anawaamini kuliko mtu yeyote duniani. Hakuna mtu anaaminiwa na rais kama mshauri wake. Praise the Lord. Amen. Rais ana viongozi huwa wanaamini advisors zao kuliko intelligence. Hizo ripoti zote za intelligence wakiletewa na sikikuja, hao ndio wanatoa ushauri wa mwisho. Ni nini itafanyika? Ni nini inapaswa kutendeka? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hivyo ni watu wa muhimu sana katika kizazi. Ni watu wa dhamana sana katika kizazi chetu. Au sio lazima uwajue kwa majina. Sio lazima uwaelewe wote. Lakini nataka ujue kuna department kubwa ya advisors wa rais, wa wabunge, wa governors, wa senators, wa MPs, wa women reps. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo ni juhudi yetu kama wateule kuwaombea, kuwainua mbele za Bwana, wasipagawe. Maana wanaweza wakapagawa, wanaweza wakaingiwa na maroho. Mtu anaweza akaingiwa na roho zingine. Mtu anaweza akapotoka, na akipotoka akapotosha nchi yote. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nataka nikuonyeshe moja aliyepotosha. First Kings 12:26. Bina sema, Jeroboam said to his house, now the kingdom will return to the house of David if these people goes up to the house of the Lord at Jerusalem to sacrifice. Then the heart of these people will turn again to their Lord, to Rehoboam, king of Judah, and they will kill me and go back to Rehoboam, king of Judah. So the king took counsel and made two
cast of gold. And he said to the people, it is too much for you to go all the way up to Jerusalem, beyond your gods, O Israel, who brought you up out of the land of Egypt. And he set the one golden calf in Bethel, and the other in Ephod in Dan. And this thing became a sin, for the people went to worship each of them, even as far as Dan. Jeroboam also made houses of high places and made priests of people who were Levites, were not Levites. Praise the name of the Lord. Amen. Angalia hii ushauri wa kupotosha huyu mfalme mwingine anaitwa Jeroboamu, na yeye anasema katika moyoni mwake ya kwamba ufalme huu unaweza rudi, unaweza henda kwa Daudi. Kwa hivyo akakusudia. Tuadidi nasema, so the king took counsel and made two calves of gold. So alichukua ushauri. Biblia isemi alishauriwa na nani, lakini kuna mahali alipata, kuna mtu alimshauri. Na maandiko inasema ya kwamba Jeroboamu, huyu mfalme mwingine anaitwa Jeroboamu, alishauriwa ya kwamba hili watu wasianze kwenda Yerusalemu kwa kuabudu huko. Hili watu wasiende Yerusalemu, na waanze kupata kurejeshwa kwa Daudi, na ufalme urudi kuende kwa Daudi. Akaambiwa ya kwamba atengeneze miungu ya kuabudu, badala watu wawe wanaenda Yerusalemu kwa nyumba ya Bwana kuabudu. Akashauriwa na washauri, akaambiwa watu huwa wanaenda Yerusalemu kuabudu Mungu. Si wewe utengeneze miungu miwili, mungu mmoja wa dhahabu umuweke Betheli na mwingine umuweke pale Dan. Na Jeroboamu akachukua hiyo ushauri, akatengeneza miungu ya kuabudu. Washauri wakasababisha Jeroboamu alete ibada ya sanamu, alete ibada ya miungu mingine. Hiyo haikuwa mawazo ya Jeroboamu, ilikuwa mawazo ya washauri wake. Washauri wake walimwambia, kama hautaki hawa watu waende Yerusalemu, maana kinachowapeleka Yerusalemu wanaenda kwa nyumba ya Bwana wakaabudu. Ukitaka wasiende kwa nyumba ya Bwana Yerusalemu, basi wainulie miungu ya dhahabu, wainulie miungu ya kuabudu, watafutie kitu waabudu. Na mfalme, kwa sababu ya ushauri na kwa sababu hataki kupoteza watu, wacha niwaambie, hakuna watu wanataka watu kama political leaders. I'm telling you, a political leader can do anything to get people. Hakuna mtu, hakuna kitu tamu kama kuonja utawala. Hakuna kitu kitamu kama kuonja mshahara wa uongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu hata nyinyi tukiwaombea mkifanyika ma MCA, wengine mnapotoka, unaacha njia ya, unapata mtu ambaye ndugu alikuwa mzuri, lakini mkimpatia kwa MCA yetu hivi, anaona vile uongozi uko na raha, vile uongozi uko na raha, anaamua kucompromise na aache wokovu. Na ndio sababu siku hizi hata sioni wapendwa vizuri. Ni wandugu wachache, ni wadada wachache wanaweza pewa viti wakasimama. 90% wakisipata wanaacha Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. Wateule wengi
hawawezi wakasimamia ushuhuda wakiwa viongozi. Lakini Daudi alisimamia. Kwa nini wewe usisimamie? Ni kuruhusu tu mapepo na mashetani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Maandiko inasema kwa sababu ya kutaka ufalme ukae kwa Yeroboamu, kwa sababu anataka ufalme usikawai ondoka pande ya kwake, Yeroboamu anashauriwa na washauri wake, anaambiwa inua miungu ya kigeni, inua miungu ya Baabu, hili watu waache kwenda Yerusalemu, maana wakiendelea kwenda Yerusalemu utawapoteza. Wawekee ibada ya misimu miungu ya dhahabu, moja iwekwe Betheo na nyingine iwekwe pale Dan. Na maandiko inasema hilo jambo ilifanyika chukizo kubwa mbele za Mungu. Ni nani wamempotosha? Ni washauri wake. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo nataka tuchukue mzigo wa taifa, wa inchi, katika mwelekeo wa kuombea washauri wa kwa wa viongozi. Praise the name of the Lord. Amen. Naweza kuwa na washauri wazuri, lakini mahali katikati wakiendelea, shetani akapata nafasi akawapagaa, wakawa ile ushauri wanaotoa haiwezi saidia dunia, haiwezi saidia taifa, haiwezi saidia county, haiwezi saidia sub county, haiwezi saidia ward ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hao watu wote wanahitaji kuombewa mbele za Bwana na washauri wao. Hili kila idea, kila wazo inaokuja, iwe wazo inaotawalwa na kumilikiwa na kumcha Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna watu viongozi uongopa kukwaza na kukazidisha, ni washauri wao. Praise the Lord. Amen. They are very careful not to offend their advisors, so they compromise with them. I'm telling you the truth. Dunia huongozwa na washauri. Praise the Lord. Amen. Na watu wale watakapoombewa na kuwekwa mbele za Bwana, Mungu atawatumia kama viongozi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema uongozi wote huwa unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu, nao washauri wanaoshauri kiongozi wanapaswa pia kutoka kwa Mungu. Amen. Na pia wahifadhiwe katika Mungu. Wanaweza toka kwa Mungu, but in the process wakawa diverted. And that's why when we pray for them, they are preserved. When we pray for them, they are raised from one spiritual dimension to another. When we pray for them, they are multiplied in wisdom and knowledge. Praise the name of the living God. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuwe na wakati wa kuwaombea na kuwainua mbele za Bwana, na Bwana atawarehemu na atawahurumia na atawasaidia na watapeleka taifa letu mahali pasawa. Glory, glory, glory to the name of the Lord. 1 Chronicles chapter 27 verse that 3 and that 4. I want to show you several advisors. The Bible says Ahithophel was king's counselor. The Hushite was the king's companion and friend. Ahithophel was succeeded by Jehoiada, son of Benaiah, and by Abiathar. And Joab was the commander of the king. Praise the name of the Lord. Amen. Wakati Ahithophel alipotoka kuwa mshauri, hiyo nafasi haikuachwa hivyo, kwa sababu ni nafasi ya dhamana, ilijazwa watu wengine watatu.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ushai alikuwa pale. Joihada alikuwa pale. Na Abiada alikuwa pale. Na pia Joab. Four of them wote wakiwa waime walichukua ile nafasi ya Ahithofel. Kumaanisha kiwango cha Ahithofel akiwa peke yake kilikuwa kinafit washauri waime. Huyu mtu alikuwa ameaminiwa na Mungu kupeana ushauri. Na kwa sababu hicho kipengele ni cha dhamana, akinge hacho kikae bila, ilibidi hilo pengo na washauri iwekwe washauri wengine waine niaba ya Ahithofel. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hiyo inatufundisha ya kwamba hiyo ni wizara ya dhamana. Haipaswi kudharauliwa, haipaswi kupuuzwa, haipaswi kuachwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nafasi ya washauri haipaswi kutupiliwa mbali, haipaswi kuachanwa nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Point namba moja ya kuombea washauri. As the church, we should pray for God to give us gifted. To give us gifted godly advisors. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. We should pray God to give us as an individual, as a nation, as a church, as a generation, we need to pray to God to give us gifted godly advisors according to 2 Samuel 16:23. It says the counsel of Ahithophel in those days was as if a man had consulted the word of God. So was all Ahithophel's counsel considered both by David and Absalom. Praise the Lord. Amen. Tunahitaji kuomba nchi hii, taifa hili, ipewe washauri wa kumcha Mungu, washauri walio na hekima isiyo ya kawaida kama ile iliyokuwa na Ahithophel. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, we must protect the advisors from foolishness. Nimaligawano utumanu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Akakosa kuombewa anaweza ingiwa na ufumbavu. Na ufumbavu ukimuingia, hata kiongozi wake aweze jua, hata bosi wake aweze jua. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kule Samuel chapter 15 verse 31 inasema ya kwamba David was told Ahithophel, your counselor is among the conspirators with Absalom. David said, O Lord, I pray you turn Ahithophel's counsel into foolishness. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo washauri wote wa viongozi wanahitaji waombewe na watetewe na wasuiliwe, wasipagawe na ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hakuna hatari kubwa kama mtu anatengemewa akipagawa na roho ya ufumbavu. Hivyo ndivyo maandiko inasema katika Samueli wa pili 15:31. Ya tatu ya kuwaombea na kuwatetea na kuwatenganisha, it is to protect them and cover them from the spirit of madness. Kuwaombea na kuwasuilia wasiingiwe na roho ya wazimu. Samueli wa pili 16:21. Maandiko inasema ya kwamba and Ahithophel said to Absalom,
go in to your father's concubines, whom he has left to keep the house. And all Israel will hear that you are upheld by your father. Then the hands of all who are with you will be made strong. You know what I mean? That's madness. Praise the Lord. Amen. That's madness. Kwa hivyo lazima washauri waombewe, watetewe kutokana na roho ya wazimu. Ailopeli anapagawa na roho ya kiwazimu, anaambia mkubwa wake kitu ambacho hata wazimu hata mtu hata wazimu wale wengine hawajui kufika hapo. Bwana asifiwe. Unajua kuna wazimu wengine inapitanga mipaka. Kuna mwingine unajua vilevile. Na kuna wazimu zingine zinakuanga extreme, anaweza kula yote na asisikie chochote. Hii ilikuwa ni spirit ya madness ambaye iliingia katika maisha ya Ahithofeli, akapotosha kiongozi Absalom, akawa kabisa walisema hapana, Ahithofeli ameacha na Mungu, Ahithofeli ameacha njia ya sawa, Ahithofeli sio yule tunayejua. Na baadaye tunamuona mahali akienda kujinyonga. Item number 4, to pray for the advisors. For God to give us the best advisors. Katika maadvisor wote. Katika maadvisor wote. Bwana atufatie wale mbora. Maana ni wengi. Lakini tuombe Mungu ya kwamba atupatie the best. There are many, but we need the best advisors. According to 2 Samuel chapter 17 verse 14. The Bible says, Absalom and all the men of Israel said, the counsel of Hushai, the Hushite, is better than that of Ahithophel. For the Lord had ordained to defeat the good counsel of Ahithophel, so that the Lord might bring evil upon Absalom. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Maandiko inasema ya kwamba na Absalom na wazee wa Israeli wakasema Hushai ndiye bora, ndio ako na ushauri bora kuliko Ahithofeli. Praise the name of the living God. Amen. Hushai ndiye mzuri kuliko Ahithofeli. Tuombe ya kwamba wale best Mungu awapatie viongozi wetu. Wale best ni wengi, lakini tunataka wale bora Bwana hawapatie viongozi wetu, apatie rais wetu, apatie makamu wa rais, awapatie magavana na masenators, maministers wa departments, tofauti, ministry mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Ya tano, tuwaombe sensitivity. Sensitivity. Maadvisors wote wanahitaji kuombewa roho ya umakinifu. Praise the Lord. Amen. Because the king, the president, depends on them. The rulers, the governor, relies on them. The leaders of the world, relies on them. Whatever they advise, it is what the kings do. To be given sensitivity, sensitive advisors, according to the 2 Samuel chapter 17, after verse 7 and verse 14 also. Sensitive advisors. The Bible says, and Hushai said to Absalom, the counsel that Ahithophel has given, it is not good
at this time. Hiyo ni sensitivity. Hiyo ni sensitivity. Hashai was very sensitive. He said, that counsel, it is not bad. That hand device is not wrong, but it is not for this time. It is not for this season. It is not for now. It should not be implemented right now. It should not be applied this moment. Ushauri anamwambia mfalme, anamwambia Absalom, hiyo ushauri ya Ahithofeli sio ya wakati huu. Asemi haifai, asemi isiwahi tumika, lakini anasema sio ya wakati huu. Hiyo ni kumaanisha he is very sensitive to details. Wanapasipa? Amen. Anajua ya kwamba for this moment we don't need this, we need this. Kuna mambo huwa mazuri lakini inakosa kuwa mazuri kwa wakati fulani. Kwa hivyo Hushai akamwambia ni bora, ni mazuri, ameongea, lakini ushauri wake sasa, ushauri wa Ahithofeli sio wakati huu. Usubiri wakati mwingine. Hiyo inaonyesha Hushai was very sensitive advisor. Alikuwa makinifu. Na hao ndio maadvisors tunawataka katika maisha yetu. Tunawataka katika taifa yetu. Tunawataka katika huduma zetu. Tunawataka katika jamii zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Katika maisha ya mwanadamu anaweza potoshwa kabisa na mshauri. Usipata maisha yako ya binafsi, usipohombea washauri wanaokushauri, wanaweza kukuingiza kwa hatari. Na hicho ni kipengele cha kuombea sana na kuinua mbele za Bwana na kumwamini Mungu ya kwamba maishani mwako utakutana na washauri ambaye atakushauri kitu ambayo itakusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. How reliable is your advisors? Je, washauri wako wanaweza tengemewa kiasi gani? Ama ni kama wale wa Absalom? Ama ni kama wale wa Jeroboam? Wanamwambia ya kwamba ainue miungu ya atengeneze miungu ya dhahabu. Watu waache kwenda Yerusalemu waabudu Bethlehem, Bethel. Hiyo ishindwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Ya sita, tuombe ya kwamba kitu ya sita ya kuomba, ya kuombea maadvisors, ni Mungu kuwasaidia kuwa wanaweza jua siri fiche, siri ambazo ni za ndani kabisa, kama vile 2 Samuel 15 that one here inasema ya kwamba David was taught Ahithophel, your counselor is among the conspirators with Absalom. Hiyo ni siri ambayo Daudi hakuwa ameijua. Hakuwa amejua hata kuelewa hata kidogo. Lakini mshauri wake anayeitwa Hushai akamufichulia siri. Akamwambia Ahithofeli ako na adui yako Absalom. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hiyo inamaanisha department ya advisors inahitaji kuombewa. Department ya advisors inahitaji kuombewa iweze kuwa wanaweza jua mambo ya ndani, mambo yaliyofichika, mambo ambayo hakuna mwanadamu ana ufahamu wake. Yani wapewe ufahamu ambao hauna mtu mwingine. Washauri wa taifa letu, washauri wa viongozi wetu, advisors wa viongozi wetu, tuwaombe Mungu awapatie hekima, awapatie, awafichulie siri ambazo asina mtu mwingine.
Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba kile Ahithofeli alikuwa anasema ilikuwa ni sawa na kukisikia kutoka kwa Mungu. Maana Ahithofeli angekuambia kitu ambacho hakuna mtu mwingine duniani anakijua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo washauri advisors wanahitaji kuombewa, wafichuliwe siri za ndani na Mungu ili wasaidie taifa, ili wasaidie nchi, ili wasaidie vizazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Wakati huu ambao kuna dhiki na mawazo, sleepless nights za viongozi, wengine hawalali, wanawaza na kuwazua watafanya nini kwa ajili ya magonjwa yaliomo, kwa ajili ya uchumi. Wengine wanauliza watafanyaje, uchumi umewaendea mlama, hinji zao asina uchumi wa kutosha, asina uweza wa kutosha. Wengine wana mastress, wengine wamechukua maloans kwa World Bank. Wakati kama huu wanahitaji washauri ambao wanaweza tengemewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na siku ya leo hao ndio watu nataka tuwaombee. Mungu aliniambia ya kwamba sisi tunajipenda, kanisa tunajipenda na kujiombea. Leo hatutajiombea. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaombea washauri wa viongozi. Nataka tuombee washauri wote, mtu yeyote aliye na fursa katika ushauri, mtu yeyote ambaye amechaguliwa na Mungu kushauri, ya kwamba ataweza kufungulia shetani mlango ashauri vitu za kipepo. Siku ya leo nataka tupende taifa letu, nataka tupende kaunti yetu, nataka tupende viongozi wetu, nataka tupende kizazi kizima, na tuombe Bwana asaidie washauri wao, washauri wajazwe na maarifa na hekima na kumcha Mungu. You know, kukija washauri ambao hawamchi Mungu katika taifa hili, utasikia makanisa ya fungwe milele. Si tumesoma Jeroboam aliadvisiwa na advisors wake, akaambiwa atengeneze miungu ya dhahabu Betheli na Dan ili watu waache kwenda hekaluni Yerusalemu. Na kutoka siku hiyo watu waliacha kwenda kwa hekalu Yerusalemu, na wakaanza kuabudu miungu ya dhahabu, miungu ya masanamu. Katika hichi kama hii, tusiposimama na kuomba, kunaweza pagawa mshauri mmoja aseme ya kwamba siku hizi Illuminati ndio iko na mali, Illuminati ndio iko na pesa, makanisa yote ifungwe, watu ule mtu anataka kuabudu aingie kwa Illuminati. Bado unafikiria makanisa, hata wakati huu makanisa imekuwa yendi, unafikiria Illuminati zilifungwa? Hazikufungwa. Unisikia kitangazo, unisikia mahali imetangazwa imefungwa? Haikufungwa popote. Kwa sababu gani? Shetani utafuta nafasi ili afinyilie madhabahu za kweli, ili afinyilie nyumba ya Mungu ile ya kweli. Mchana wa leo tutatetea washauri katika jina la Yesu. Oh my God. Mahali popote ulipo, kaa tayari mbele za Bwana. Praise and worship come on the stage. Oh mighty God. Oh mighty God. Just a few of you. Pray and love. Praise the name of the Lord. I want us to pray. Give us a worship song. We want to cry to God. We want to cry to God for the advisors of our leaders, the advisors of our president, the advisors of our deputy president, the advisors of our governor.
in the 47 counties. The advisors of the senators in the 47 counties. The advisors of the women representatives in the 47 counties. And all the members of parliament. And all the MCAs. And all the ministry ministers. Wako na kazi kubwa. Wanahitaji msaada wa Mungu. You need to give us a song. Get ready to pray and to cry to God. Makula hago sotaba. Pray for them. And the Bible says, those who are called after my name, if they will humble themselves and pray, I will hear their prayers and I will hear their language.